What's up, good people? It's your boy Nasigenti, and today, guys, I'm here in Kikuyu. And guys, thanks for the support. Thanks for clicking this video. Thanks for coming again and watching my videos in this channel, the Rasik Family. And guys, nime regret sana this week. Nimekuwa na mambo zingine funny. Nimekuwa ni a mall tour. Nilikuwa kwa mall tour. Nikienda mall tour, yani mall tour. Nikitembea kwa mall. And guys, ni kujanga kupatana na akina Muramoa. One day niliendanga ka Lady Mall, nikakuja kupatana na akina Muramoa, nikakuja kupatananga na akina nani, akina MC Tricky, akina Chris Kaiga, akina Chris Pass. So guys, mi walikuwa mekuja kupiga video shoot pale. Kwa kupiga video shoot pale, mimi sasa nikashindwa. Nimemaliza kazi yangu yenye nilikuwa nipige njo. Kupiga kazi yangu, so nikaamua acha nitembee kwa hii mall. Ndio nikapatanga na akina Chris Kaiga. So guys, if you are new on this channel, make sure you subscribe, you like, you comment, and you be my follower. You follow me. Nakuanga na vitu mingi sana za kupost. Remember to go on the other channel to subscribe. That's again for TV. Make sure you go there and subscribe. And to fike 1k subscribers. Don't forget. So, nilikuwa nasema, as I was trying to figure out in Galeria Mall, nilikujanga kupatana na kina Muramoa. So, nilikujanga kupatana na ombad. Walikuwa na management hapo. Nikaenda nikaongea na management. Tukaongea hapo. Kulikuwa na video shoot ya msanii sijui walikuwa wamemleta hapo, the upcoming artist sijui anaitwa Dines. So mimi nikakuja hapo nikaongea na management na tukamwe tutapiga interview nyingine moja kali sana nao. Ile interview tutapiga nao. Interview tutapiga moja kali nao. Muramoa nilikuwa nataka kupiga interview na Muramoa is among the mentors, watu wenye wanapiga kasi safi pale bila kivuli, watu wanapiga kasi safi bila wamezoea surrounding yenye tuko, like ukiniangalia mahali niko saa hii wamezoea hiyo nini. So kukaa mimi nikakuwa hapa leo napiga nini freestyle na Muramoa, napiga nini Christmas ndovu niku napiga interview hapo, but siku nini, sikujua masai na songa yenye nimepewa ya kazi. So guys, nikaenda pale wakapiga vondi shoot, wakapiga mapicha. Na mtu nilikuwa nataka kupiga picha, management ikawaita ndani wakaenda kushoot. Wakaenda kushoot video. So mimi nikabaki hapo ndio wakuje tupige nini nao, tupige video nao. So mimi kukakaa kidogo hapa na pale, sikuwa na kukakaa kidogo tu. Ndaiyeka hiyo video tulikuwa nimerekond hapa na hiyo picha niko nimerekond iko hapa juu, ndaiyeka hapa mapa kando juu ilikuwa akaida different. So nikikaa hivi nikipiga nikasikia nimepigiwa simu. Kupigiwa simu nikaambiwa ati nirudi kazi nahitajika that time. Sema kimeumana. Sema kimeumana, kiliumananga kama ghasia. Njuu, hakukuwa na otherwise. So, ilibindiki ni miss yo interview ya Muramoa. Ni Muramoa tulingoteananga na yeye, nikamwambia bro, nataka tupige interview na wewe. Unapigaga kasi safi nini. And wakakubali, wakaniambia tukimalia shoot, tuende hapo nini tupige interview. So guys, even if you miss, nikaitwa kazi, nikaenda nimekasirika nini, lakini is all in vain because nili miss your interview na sikuwa na otherwise. Ni sikuwa na otherwise, na pia nilikuwa nimeongea na madirector hapo nini wa photo shoot kaza kologosa zote, but even if you enda sikuwa na otherwise. Sikuwa na otherwise, but guys, I promise you to bring the best of me. Tutakuwa tunabring the best of me, but guys, let's support each other.
sikuwa na otherwise hata kama mbatilibili tu nitulie na of course nitampata tena lazima tupige hiyo nini tupige hiyo interview acha tu grow tutampata tena na tena na tena so guys thanks for the support you are giving me I love you all nawapenda sana thanks for clicking and this is time story time in a story time slot I like that video so guys let's say goodbye subscribe like and comment I love you all nawapenda sana watungu